Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi. Na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Waja tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Sindio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Yeah? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya. Tusikubali inchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sindio? Sisi ni inchi ya demokrasia. Na katika demokrasia, wananchi ndio wanaamua. Na wanaamua katika uchaguzi. So, kila mtu ajipange. Mimi najipanga hii uchaguzi tutakutana. Sindio? Hakuna problem. Sindio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu erevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite. Huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So, hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi. Hakuna haja ulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ngambo sijui wapi kupanga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie Kenya is a democratic nation. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba mbali na mambo ya stima, mbali na mambo yale mengine tunafanya, wale waalimu wa JSS ambao tuliwaajiri miaka miwili iliyopita, nilikuwa nimepanga ya kwamba hawa waalimu wote tuwapandishe ngazi waweze kuwa permanent and pensionable. So I want to tell all our JSS teachers, despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS before the end of this year so that they can teach knowing that as we agreed, they will serve under permanent and pensionable terms. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba katika harakati hiyo ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya mbele, hata ingawaje tumepata matatizo kidogo na mambo ya finance bill, mimi nilikuja nikasimama hapa Kimuka na nikawaambia hii barabara ambayo ilikuwa inatusumbua kutoka hapa Ngong mpaka ifike Suswa, karibu kilomita 70 tutajenga. Hiyo barabara tumejenga, imebaki sehemu kidogo, imebaki sehemu ya daraja, na mimi nataka niwahakikishie kwamba katika mpango yetu ya saa hizi tutahakikisha kwamba tumekamilisha hiyo barabara, ndio ile mazao inatoka mashambani ifike hapa Ngong, ifike Nairobi, na tuweze kufanya biashara na kuendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa Kenya kwa taratibu ambayo inafaa. Katika mpango yetu ya universal health coverage, niliongea na magavana wetu na tukakubaliana tuanze pale bottom na community health promoters. Hapa Kajiado tuko na community health promoters 1,700. Wale kwenye kila kijiji, na tumewapatia equipment ya kupima mambo ya wananchi. Na kila mwezi tunakubaliana na governor, tunahakikisha wako na marupurupu kidogo waweze kusimamia mambo yetu ya afya. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, sasa tutaanza ile program yetu ambayo tulipitisha sheria ya universal health coverage, ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali na aulizwe pesa, hata kama ako na ugonjwa wa aina gani, hata ile ya kansa, hata ile ya hypertension, hata ile ya sukari. Tuhakikisha kwamba every Kenyan can go to hospital, be treated, waende nyumbani, na mambo ya universal health coverage
ilipia hawa gharama ya hospitali. That is our commitment. We have passed the necessary laws. Tulikuwa tuanze tarehe moja mwezi huu. Lakini tumeisitisha kidogo kwa sababu ya ile maneno imetokea hapo katikati. But I want to assure citizens of this great nation that as we made a commitment, we are going to implement our universal health coverage for the benefit of all the people of Kenya, and that every citizen, without minding their status or financial capacity, that they will go to hospital, be treated, and our insurance cover will cover all the citizens of Kenya. Wale wanapata pesa ya cash transfer. Wamekuwa pale nyuma wakingojea miezi tatu, ine, miezi tano, mpaka karibu miezi nane. Na niliwaambia mimi nikichaguliwa, saa ile mshahara ya wafanyikazi wa Kenya inalipwa, pesa ya cash transfer inalipwa. Na ndio hivyo inaendelea saa hizi. Kila mtu ambaye ako kwenye cash transfer, ile mpango ya zamani ya kuchelewesha pesa ya watu walemavu, pesa ya wazee, pesa ya mayatima, tumekomesha. Sasa as we pay salaries of Kenyan workers, we are transferring money on cash transfer kwa wazee wetu, kwa watu wetu wenye wanaishi na ulemavu, na wale wengine mayatima. Kwa sababu, we must be a caring nation. Yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya ni sababu they are political scavengers. People who imagine they can scavenge. People who wanted to divide our country first along ethnic lines. Political scavengers, Your Excellency, who wanted to divide our country even along class lines. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya. As the people of Kenya, look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. Kwa hivyo rais, tukiwa hapa Kajiado, mheshimiwa ndugu yangu Sunguya, anajua tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Watoto wengi wa hapa Kimuka na Kajiado wanavuka ngambo, wanakuja kusomea Kikuyu. Watu wengi kutoka Kikuyu wanakuja ufanya biashara hapa. Tukiwa na shida ya stima, inatusumbua sisi wote kwa usawa. Ndio tuliwaambia yule aliyedhania atatugawanya kwa misingi ya ukabila. Hapa Kajiado, jamii zote za Kenya wanaishi kwa amani hapa Kajiado. Na Wakenya wamerevuka rais, hawawezi kukubali kugawanywa kwa misingi ya ukabila. Therefore, let us tell those political scavengers, whether you imagine you will divide the people of Kenya on the basis of their regions, on the basis of their ethnic communities, woe unto you. Kenyans are way ahead of you, and they will vote for their leaders based on their track record. Mheshimiwa Sungu amesema vizuri rais. Because the same political scavengers are the ones who are inciting members of the public against their members of parliament.